kimeshinda kwa sasa anaita mtu zile bwana nini unashinda ukiniuliza sana namjua kwa nini nimekosea nimekosea nimenyenyekea na bwana nasumbua sumbua mimi na nini bwana kwa nini unashinda kusumbua mimi bwana kwa nini unashinda kusumbua mimi pole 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 mkubwa pole hapana good people niliwaambia siku hizi hakuna kuongea sana kidogo tu unajionea mambo kuna mgeni yako hapa nataka nifungulie. Yes, how are you? Kama kawaida. Umekuja. Tuna nimekuja kwako, si ndio? Thank you. Juu. Acha kuniambia thank you. Sio ulisema tu kuja kwako ni lazima kila siku ni sign in. Nilikwambia mpaka si mpaka tutatue maneno. So, after umeharibia jina hapa tunatatua. Si ndio? Haribu jina yako. Eh? After umeharibu jina hapa tunatatua, si ndio? Tena leo umenitia nini? Mimi kondorea mlango hapa sikuona. Juu nimeona nimeja hapo, si ndio? Si nimeona nimeja hapo. Si mtoto bwana, anaweza use. Okay. Kuna mgeni amekungoja hapa. Hai habari? Mzuri. Anataka nini leo? Yeah. Keti hapa nikueleze. Niketi kwa nini? Anakuhitaji. Keti kwanza, keti kwanza. Si nani mtakihitaji ni hitaji tu cho. Keti keti ile kitu inafanya mtoto. Kwa sababu unaelekea kwenda jela. Kufanya? Nikaoshe. Sitaki ujiletee shida. Shida gani? In fact. Na shida iko cho. Kama hutaweza kutatua hii maneno hapa. Maneno gani yatatuliwa? Ya administration. Yeah? Na kutoka kesho utaanza kuona mpaka DCI kwa hiki. Akifanya? Akichuguza ile maneno ya your mom. Sima your mom wako jera. Is this your dad or not? He is. Ama uota kunipe mungine? Basi keti chini tu. So ni keti chini ni ambele na ya nini? Kuhu kata kulea mima. Na keti chini ni ambele na ya nini? Ya? Na keti chini ni ambele na ya nini? Akona mimba yako. Ya? Mimba yangu gani? Awiyoni? Ama tuenguwa? Kuyona? Apu goja? Goja? Awiyoni? Kuiona nitaiona nitaiona hiyo lakini kama wewe ni mtoto wangu haujui si ndio wewe mtoto wangu naweza kuwa yeye lakini unioni nikiwa uchi unaona mtoto na kuona nakuona ukiwa wewe wakati mama yako alikuchukua mama gani mama yako wakati alikuchukua mkaenda na yeye mpaka sasa mkaenda na yeye mkakaa na yeye sijui kupangana mlipangana mrudi sasa mnimalize kabisa kwa nini wewe ufanye nini na sisi kate tunakubali tufanye nini sasa wakati mlichukua sasa wakati mlipangana na mama yako akaanza kusaba mimba na akaanza wachana na mambo ya mimba kwanza akaanza nini ndio akaanza kuuza usikwazo ulifanya mama ina jela akaanza kuuza basi yes ndio ndio na tupakia kwa yubamu ni wewe ndio yeye ndio mlipanga na mama yako mkaenda akaanza kuuza bangi kwa kuuza bangi sasa mama yako sasa mama yako sasa mama yako sasa ameshikwa bangi on Friday night sasa alikuja bangi na kesho yake kama mjiwe ameshikwa haraka unasema kama ni story na kuomba ama najua kile anasema si story lakini unasema kama ni habari na kuomba ama mimi ni anchor usikii najua pia mimi kusema hakuna kitu iko hapa yati mimba ni yangu na mimi nakuuliza wewe ulifanya mama aende jela na sasa hizo unasema mimba si yako. Wewe acha nikuambie acha nikuambie unajua nyinyi mlifanya paka akina nani hata shamba niliuza apote kuua hata shamba niliuza kwa sababu yenu umeleke wapi unataka unaniambia unaniambia nataka hii unitishia sadaka natoa mali nini mali kidogo una maana uogi si ndio mnasema sangapi ndio maana uogi sasa ukiona stress mtoto sangapi mlifanga nilichanganyikiwa mpaka hata hiyo mimi nilicheza kwa mambo mingi hata hii sijui inaendeleka wapi mimi ningeweza kumpeleka jela si ndio sasa nyoo jingi mlifanya ile bangi mlikuwa mnauza nani kuja hiyo bangi nani alikuwa anauza ukiniambia hivi nataka kuuza bangi. Nataka kuuza bangi. Kwanza wewe unaweza kwa nyumba na nakuuliza? Kwanza wewe kwanza leo nataka kuongea hata kama unaongea. Kwanza kama sasa wewe ni mtoto wangu lakini naona unataka kunirukia. Naenda kugokea lakini wewe unataka kunirukia. Na wewe ni sawa. Lakini wacha wacha. Si yako si nakuuliza. Si yangu. Itakuwa je yangu? Si yako ukumbuki siku fulani si ndio? Siku fulani gani? Si yako si ndio umeweza kuruka. Wewe ni mtoto wangu, wewe ni mtoto wangu. Nitalala na wewe. Nitakuchukua aje. Nimekuwa simu kwa wewe, si ndio? Wewe sema ule sema ule mwenye sema ule mwenye responsible wa hii board unasema mimi isipokuwa yako wewe kuna nyingine mimi isipokuwa yako ile kitu unafaa tu solution ni tuzulishe kwenye mama yako anatoka jela hiyo tu alienda jela kwa nini wali kwa nini wewe sinijua ni panga namna gani na wewe sasa utaniuliza swali mimi wewe sinijuliza so the other party mimi wewe sinijuliza ama mimi siongeangi kweli tulia sinakuuliza ile. Excuse? Sinakuuliza. Sawa. Nifunga mdomo. Nifunga mdomo kwa nini? Mdomo baba mume. Nakuuliza. Mimi mbona niulizangi kila saa kila siku ukikuja kwako unauliza tu mtu nimekaa na yako. Mbona mimi wezi niuliza? Ama mimi sio kinasema? Wewe utaona. Kama unataka kumwamini, si ndio? Sinakuuliza. Ama pia unataka kumdinya? Nikuuliza. Excuse naongea. Title deed ya shamba.
Iko iko wapi sasa? Sio nadhani mimi nimesema ifike hizi miezi ndio nilikuwa nikukula nini? Sio ulifike ndio ndio ulifike sasa hata sasa inafanya tu kukodesha. Unahitaji tu kukodesha. Unaona sasa? Umeniweka. Umeniweka mumeni wewe kwa mambo mingi. Stress mingi mpaka nakuanga mpaka sasa. Sio nilikuwa goja mzee. Sio nilikuwa goja. Sio nilikuwa goja. Mimi sasa unaenda kuchangaa. Sasa. Sio unakutafuta malaya, si ndio? Ndio kwa sababu utalea mimba. Ah sasa unikio sasa upe mwe sasa ni lazima paka sasa ni sasa unataka kuniruka sasa ni sio unataka kuniruka si ndio si yako hukulala na mimi si ndio nakuuliza wewe ni mtoto wangu tena mimi nakwambia ni wangu hapo tu utoto ukinona uchi ulikuwa jamii ni mtoto tu utoto hapo wewe sasa ile kitu iliyoko wewe tu mimi mtoto wangu na matiti ukishikwa nikula kukuka tujue wewe mama yako anatoka jela mambo mingi ya kwenda haya Yeah. Ujeni ulimpeleka? Yeye yeah, alikujua. Alikujua. Yes, ulimsigizia eh? Mzazi wako. Tuka, atituka. Wao ndio walimsigizia. Nani ali? Mimi na nani? Wewe ungana na mama yake. Yeye alikuja hizo bangi home. Wacha kusema walipaga na mama yake. Mama yake wewe unajua tu. Waliungana na mama yake ndio mama ali sasa ndio wakaanza kuuza bangi kisiri kama wewe usijui. Sikatoa ulifika class 1 lakini mbona akili? Mimi hata hiyo. Mimi hata hiyo bangi nakutanga sasa moja. Mimi hata hiyo bangi nafutanga lakini wala hacha hacha basi. Sija ainunua hapa. Sababu nyinyi ndio mlianza kuuza hiyo. Si ndio? Yeye ndio mlianza nikaanza kufunga hiyo bangi. Funga mdomo chiriku. Siwezi kufunga mdomo kwa sababu hii mdomo iko nasema tuongee. Lakini sio kuongea mafi. Unaona? Unasikia? Na sio kuongea ujinga. Hadi kujanganizo. Hizo sijui sitaomba msokoto mask yangu akita nini on a Friday. Sasa kama mdomo unauza. Funga mdomo, unaulizwa. Simeshindwa kujibu, nimeshindwa kuongea kweli. Funga mdomo. Na alikuwa anauza bangi. Ukinamaanisha anataka kuuza bangi, hata kama usimama mimi ni wazimu, wewe kijana. Eh? Nataka kuuza bangi, sitakuuliza. Hapa sijui. Sasa ujui, si ndio? Hapo mtu anajiona kunihusu kasi ya hii. Sikuwa. Juni umenipangia nini? Unaonyesha nini kuku wako kila saa? Ujinga, si ndio? Eh? Msichana utaenda. Msichana nani? Msichana nani? Msichana unyoona mimi bado sasa. Sasa ile kitu yako hiyo kitu ndio. Lakini nikwambie kama nakwambia, amujiambia mtoke ubaki kichuliza ubaki kuliza huyo mzee wako. Unasikia? Hiyo sasa mtaongea. Hiyo lazima tutaongea tukiwa huko. Hatuwezi ongea hapa. Unasikia? Tutaongea na mwaka kiwa hapo. Unasikia nini? Tukimuona akiwa wapi? Akiwa wapi? Tulifanya ile jela. Nyingine ni mpanga. Friday night alikujanga na hizo msokoto. Excuse me, kwa bag nilikuwa green nakumbuka vizuri sana. Akaika hapo nyuma ya cupboard. Eh? Alisema sio matos sio kwa mtaito mshogi. Ulijoje ilikuwa msokoto? Oh, sijikuwa ile tangu aje? Ulijoje? Ulikuja na bangi. Sijakuja na bangi. Wao ndio wanauzanga bangi na mama yake. Walipanga na mama yake. Sasa wewe ulikuwa unataka mimi nishikwe. Lakini kwa kama mama alikuja nazo mbona yako jela sasa hii? Mnauzanga na yeye. Mnauzanga na yeye. Na nikakuuliza ukasema aje? Unataka sika yako tu za rafiki yako sio kumshikia. Hata nakimbizwa na polisi. Yeye ndio. Alafu next time kesho yake una Saturday naona masafa yake kwetu. Eh? Sikuwa. Ati amekuja kufanya nini? Mimi hata hiyo siku sijakuwa hapo. Mimi hata sija. Ati anauza bangi. Kumbe wewe uli set up hiyo shit yote. Mimi hata sijakusikua. Sikukua hata hiyo. Nilirudi nikapata mama yako yuko. Nilirudi nikapata jioni. Kurudi jioni nilipata mama yako yuko. Sasa kwa hiyo alikuwa ameenda wapi? Nilimkula ama nilimpeleka choo? Alikuwa ameenda wapi? So Friday ukuja hizo bangi? Mimi nilikuwa kiroro. Mimi nilikuwa kiroro. Sasa Fred ukuja hizo bangi nakuuliza. Ndio kwa nakwambia mimi nilikuwa kiroro. Si si. Kwa nini nilikununulia? Nilikununulia. Maana ya kufanya hiyo mama uende jere. Nani nani wewe na wewe? Nani? Unauliza maana nani nani? Kati yako na mzee wako. Kati mgani? Muulize aende nimpeleka. Hebu ongea ukweli mzee. Utaenda jera. Ongea ukweli. Unaenda aje? Mimi tu kujua kwa kwanza. Mama yake panga aje ifike sasa hivi. Huyu anapanga mama yake waanze kuuza bangi. Waanze kuuza bangi na yeye na jela. Washa bangi unasikia vizuri sasa venye mlianza kuuza bangi sasa unasikia vizuri kuuza bangi eh tulikuwa tunauza bangi na mamangu afu mamangu kaenda jela mbona mimi nikaachwa mukasetiwa mukasetiwa na nani sipokuwa wewe ulisetiwa nani mwingine alikuwa anajua kama mlikuwa sasa kama yes wakasema mimi ndio niliwaseti kwa sababu sasa kama umekubali si ndio waje ngoja wakasema hivyo umekubali waje nikubali mimi ndio waje nikubali niliwaseti tukatunauza bangi kwa sababu ungefanya mlifanya nimekodesha hata sina mahali pa kulima nilikodesha kila mahali nilikodesha kila mahali mlifanya kodesha kila mahali respect your dad yes respect what kama peleka mama jela what else we have to share what else saizi panga na yeye funga mdomo yeye na nani juju ila kusoma yeye na nani wewe ndio ulisoma faith na babake walipanga mama jela nakwambia yeye ndiye alikuja na hizo bangi tuone na nani ndio askana kata mimba kama nilikuja na hiyo bangi kwa nini mama yako ako jela kama ulikuwa unataka na jela ndio ulale na mimi ukweli uongo hii mimba imetoka wapi na sababu umuulize manzi vizuri uone kama saizi zirain oh. Ni bana nyinyi eh kwa huko joya hapa
hiyo mimi nimekataa. Hiyo hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa. Unakubali ni Biblia acha kunikanyaga. Unakubali ni Biblia? Yes. Nitakubali. Ukubali nini? Nitakubali ile ile maswali itutaulizwa hapa itakuwa ya kweli na nitajibu. Mbona una sweat? Lazima ni sweat. Lazima ni sweat. Sasa sasa unajua unajua msichana. Unajua msichana. Unajua msichana wako mkikaa na yeye lazima lazima akusikie lazima mpaka kwanza kusikie kwa sababu ni msichana wako amekutana na mambo mengi lazima usitoke. Sitakuuliza. Yes. Usitoke kwa kitendo cha kusikia. Lazima uwezi uwezi kwanza kusikia. Yeye alikuzaneza ni kitu. Funga mdomo. Wana alikuzaneza kwa sababu on Friday. Funga mdomo. Mimi siuzangi bangi na mama yako anauza bangi. Yes. Alifanya hivyo ndo tubaki to have sex na yeye. Na sasa hizi namwambia mimba anakataa. Anakataa nani yake? Wewe ukiwa wewe ukiwa umelewa umekunywa kanusu umelewa wakati kwani kuulize kwanza kunywa kanusu na kula bangi hata hiyo haikuelekezi yani kwa mimi ni wazimu eh wasijana watoto wangu mimi niliwekea nyumba yao ya kulala kwani sasa kama kama wewe sasa kama kama uleta wanaume huko kama uleta wanaume huko shauri yako nyumba yako kula hiyo ni yako wewe unaanza kula mimi matairi eh uoneke nyumba kando nje nyumba ni matairi na kuuliza sasa wewe ile kitu iliyoko tujue fanya tujue fanya mama yako atatoka jela hiyo tu tujue atatoka tulimpeleka si ndio mzee nani mtania yes. Ongea ukweli nani mtania ulipanga bibi yako aende jela mimi ongea ukweli wake sasa niongee ukweli ongea kama ni wewe ulipanga tuambie ni wewe yes. Ulipanga na utuambie ulipanga kwa nini na watu tulisia time yes sila, yes yes ile kitu iliyoko ile kitu iliyoko ndio hii huyu walipangana mama yake waka wakachukua kwa sanduku yangu mali na kanga vitu zangu za nini za siri wakaenda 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 hapo tulionya masa funga mdomo funga mdomo naongea tusikie niko na kusikiza nini sasa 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 vitu yangu ya siri walichukua vitu gani za siri wakachukua title deed wakaficha juu nilikuwa yani nilikuwa nimechoka nao hata nilikuwa nataka niuze hapo mahali hata sasa mimi uuze ukuje chakula nitoroke niende nitoroke niende hata hata kama ni Mombasa nikae huko nikae huko manini maisha yangu niosha sawa lakini bora niko maisha maisha huko ni sawa maisha tu huko naishi nini so huko naishi nini mimi nikapanga hao waende waende je tunakuiweka waende jela juu hiyo bangi walikuwa na walikuwa nauza kwa hivyo ulipanga si ndio kwa hivyo ulipanga mimi ndo nienda mimi ndo niwaitia nini wewe na yeye niwaende huko juu sasa nilikuwa mmenichokesha mmenichokesha kile sasa nimekubali sasa nimekubali na mbona unaambia watu mimi ndo nipanga ah yes wewe fanya hivi mbona unaambia mimi ndo nipanga mimi libidi sasa mimi libidi nipange jama nyinyi mfanye nini muende huko sasa ndio wapi ndio niwaende ndio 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 nipange nani yes eh kodi kuna party nyingine kuna party nyingine si Davis wewe nimekwambia nimekwambia so mlipanga na yeye yeye na nani yeye na nani ni alipanga umesema umesema ati wewe mimi nilipanga kivi yangu umesikia umesema aje mimi nilipanga kivi yangu mimi nilipanga bangi hapo ya mbona siku bangi nataka basi onekane kama ameuza yes unaona sasa huyo au ulikuwa kapi mimi niende jela sio ulikuwa tunatona wakiwa wote sisi wote si ndio ndio mimi nikifika huko ikuwa kubwa si ndio ndio polisi wa ile si ndio nakuuliza wewe fanya wewe mzee kojea ajibu na kuuliza ningojea nini hakuna kitu ya kungojea hapo ulikuwa tunataka tu sisi wote hakuna kitu ya kungojea hapo ulikuwa tunataka sisi wote si ndio unaona eh sasa mama wako mama wako tena alishikwa yes sawa acha ngojea kabisa lazima lazima tuanzie hapa lazima tuanzie hapo unajua mimi acha ngojea kwanza mimi unalia unajua mimi nitakulaani mimi ni baba yako naweza kulaani toma mate Mimi nasa kula nani? Nitakutana hapo utaniambia. Nitakula nani hapo kama ujinga? Kama baba yako. Na kama kuna lana za ujinga? Nakwambia nitakula nani kwanza. Kama ushantoa chini nani aje? Kama ushantoa chini nani aje? Sinakuuliza. Wewe. Kama ushantoa chini nani aje? Ile kitu ndio. Unali mtu umeiona uchi? Ile kitu ndio. Unaka sisi wazee wa watoto wengine wa watoto wengine. Ni wazee wa jinga. Wazee wengine tu Hebu angalia miaka. Miaka gani? Heshimu miaka na ujue mambo yeye mesa ongea mbele ya watu. Libanon miaka. Libanon miaka. Si umeiona mimi? Utakuwa wapi? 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 Sasa tukuta kuna sisi tena na watu. Nataka nitoe mtoto wangu. Mtoto wangu nitaanza aje. Sasa mimi ni nani? Kama mimi ni nani? Kama Biblia iko hapo ikuje tusome mikakati kwa Biblia kuna mambo ya jinga hapo ikuje hapa ikuje hapa. Biblia gani? Biblia ikuje hapa tusome hapo nini? Hata kama mimi si somo Biblia. Nitasoma leo. Yote ngaku napeleka kijijini unasikia?
Eh? Wewe ndio una akili ndogo. Wewe ni mtoto mdogo au hauna akili? Hauna akili. Sababu hauna akili ya kuongelesha watu wakubwa. Wewe unafikiria si ndio? Wewe. Na kama sina akili na kanani ama hii mbegu ilitoka wapi? Kuna wewe. Hii mbegu ilitoka wapi? Wewe ndio unajua mali zao. Wewe ndio unajua mali zao. Wewe hata wewe sikuni point, wote kuni point. Unajua kama mimi ni mzazi wako? Unajua mimi ni mzazi wako na nasa toa mkono. Ufanye nini? Naweza kuweka hapo chini na nikuchape makofi sawa sawa? Anka. Anko nichape. Anko nichape. Nitakutoa hapo chini na nikuweka hapo chini. Anko nichape mzee, anko nichape. Anko nichape. Iwe kesi mara mbili. Kesi mara mbili wewe utapeleka mimi jela. Mbona ulimwekelea? Mbona ukaja masafi wa kujua? Nilimwekelea sababu kwanza pop ilikuwa imenichokesha. Kuchoka ni mkapuni wewe. Mambo yenu nimeso, niki chini. Mambo yenu ilikuwa magumu sana. Mambo gani? Mambo yenu ilikuwa magumu sana. Yes. Nisa swali. Udi alileta masanze, au anaita masanze. Masanze polisi. Falai. Nauliza aje, ni alileta polisi. Polisi mimi ni alileta. Mimi nifanga tu kusaidia wakuje masafa fulani, wakuje. Na nani kuja hizo bangi? Washike, waacha kunigusa wewe. Waacha kunigusa wewe. Nisiongee kunigusa. Nikigusa mambo itaharibika hapa. Ili inaharibika? Mambo itaharibika hapa. Nikigusa hapa mambo mambo itaharibika hapa. So mimi niliamua juu sasa najua wamefanya mpaka hata masaa mengine na kuja kwa nyumba hata nashindwa sasa hata nitaingilia wapi. Unajua unajua utaingilia wapi tu kwa mlango toshia. Eh sasa. Mlango toshia. Kuna venye unaweza kuja kwa nyumba yako hata masaa inasema nasema hata hii nyumba yangu ni umalaina. Hii boma yangu nitaingia kweli? Ni umalaina. Unafikiria kwanza ndio uingie. Kwa sababu unaingia unapatana na mambo mengine yenye hata sasa hii sisi tumekuzia uoga mpaka mwanaume anatingika kuenda kwa mtu mwingine. Yes. Tumekuzia uoga. Si ndio? Hapo shida panyevu nyevu tutodidi unajua mtoto ujali. Mwanaume kamili ni yule ukiona vita kwa nini itorokee? Sasa ni mwanaume, si ndio? Sasa mimi sasa niliamua kivyangu. Sasa ulitoka kwa polisi, si ndio? Mwanaume polisi ni mkono mrefu. Lazima mrefu yako ni fupi. Yako ni fupi. Mimi kwa namna fupi lakini ya polisi ni refu. Sasa sasa. Sasa unapiga kelele. Nilikuwa kuja kuchukua mamangu. Mama yako sasa hii unapiga kelele mingi. Mama yako sasa hii. Kama muko na muko na nini ufupi ama kama serikali haiko nini? Mama yako ako wapi sasa hii? Mama yako ako wapi sasa hii? Sio swali kunauliza. Yes. Si kitu mlikuwa mmepanga na huyu msichana. Hakuna nani wewe anashangi kuuliza. Hatukuwa tumepanga na huyu. Mama mpanga na nani? Fuma mdogo sio shule explain. Hao ndio walikuwa wamepanga mama yake kule maliza. Eh? Yeah, lakini utoka. Niende wapi? Toka. Niende wapi? Toka. Niende wapi ndio nakuuliza? I can't solve your things right now. Kwa nini? Juani ache. Nishajua Kenya nilikuwa nataka. Nini hiyo? Just go. Nini? Nini hiyo? Mpaka utaki kutoka. Nitoka nikienda wapi? Si mimi nimekuja kuzaa. Si mimi nimekuita. Alafu si nimekwambia. Sasa usiku unabali kuna tete kuna mentoke. Unakuja, kwenda unakataa. But I live at my own treasure. Sijui ni treasure ama ni pleasure. Mtoto kanga kitaka. Sisi tu kinipanga panga. Sasa uliza kama mimba nalea. Mimba msiumu. Nitalea anaonekana si. Nita. Sumesema nita. Nimekuita hapa Jonathan. Eh, muulize. Muulize. Na lazima atatoka jela, I promise. Na akitoka jela unaenda jela. Kufanya? Nikawashe. Nimesikia watu wakupata simu mbaya. Nimwambia hapa utakuja ukiwa umepiga magoti hapa kuniomba msamaha. Nipige magoti kwenda kupelo job. Ama nafanya nini? Napiga magoti nifanye. Nitalea kama kama ni mjukuu nitalea lakini si mtoto wangu. Kama ni mjukuu au nitalea. Ni wako. Ni wako. Mtoto ni mjukuu wangu nitalea. Nitalea kwa sababu ni mjukuu wangu. Sio mambo mengine kwenye ambiko nilisema ni lakini nitaleka mko nitaleka kwa mtu. Mimba ni yako. Unasikia mzee? Eh? Si ulifanya mama ende jela ndio tubaki pamoja. Sasa hizi unaruka. Si ndio? Eh? Mama kwa jela juu jinga yako uliwaita wafanye nini? Uliwaita wafanye nini? Kwa hiyo ile kitu ndio. Eh? Kumbe unaweza fanya upeleke mpaka bibi yako jela. Sina kuuliza. Sasa mkiwa mmepangana. Sasa ni sasa hivi. Ndio maana ndio maana mtoto kama si mtoto kama si damu yako anakusumbua kama wewe. Sio yako natumia mama. Sasa kuanzia leo. Si ndio? Kuanzia leo hii sasa hii sasa si damu yangu hii sasa hii si damu yangu. Ni mguu. Yes. Ama ni maji ama ni supu? Ulize. Huyo yes. Mtoto anasema mshairana naye. Ni ukweli ama si? Huyo si hiyo siwezi kubali. Mtoto gani? Huyo si mtoto yake. Mtoto ni nani hapa? Okay, huyu kimutu. Umboi. Nauliza aje kama si mtoto wako basi si ni kimutu. Ati nini? Ati nini? Sawa basi huyu. Unajua jina langu? Sina kuuliza. Faith. Yes. Kwa Umbo. Wacha nikwambie. Yes. Huyu mtoto yako. Tulipata kwa message ya kwamba mlindana na yeye. Hiyo ni message. Ikakuwa nakwambia kama utarea hii mimba atakulipua kwa mimba. Of which naona asha kulipua. Si ni kweli?
Sasa nikubali mimi. Sasa ni wewe ujikubali. Hapo wale watapo yako wale watu wengine huko. Hebu fanya hivi. Fanya hivi. This camera can save you from this. Unamsave juu ni Yesu. Hebu ogeresha na useme ukweli. What happened? A chap chap. Kama ni yeye, kama ni yeye mlipanga na yeye mama yao ende jela. Sema ukweli. Na mimi useme ni nani? Wewe tu acha wewe acha. Sema ukweli mbele ya kamera. Mimi usema ukweli hii mimba si yangu. Si yangu nani? Si yangu. Hata kuimbrika maji si yangu. Kama ni mjukuu, kama ni mjukuu wangu nitamlea. Lakini sio I'm not responsible. Si yangu ni nani? Yes. Mimi si yangu. Unaweza kuliana na mimi? Si happy yangu. Si yangu. Afrika. Kama fikiri? Nitakwambia huyu. Eh? Ungo tu ndio somo kwa afunze. Acha naye tamlaani, tamlaani. Huyu acha naye. Eh, chukua matako. Tamlaani. Chukua matako. Nitamlaani. Mbo hii. Yeah. So wewe. Sema haraka. Yes, wewe. Ndio ulipata. Nini? Title deed. Title deed walichukua wakaenda nayo. Na hapati. Hata sijui walipeleka wapi. Eh, hey, hey, tukafungua vibanda. Yes, fungua ndio vibanda hey, lakini tuuze samaki. Yes, sawa. Eh, hey, au party. Ah, yeah. Tuna akili. Lakini kaka, lakini tuuze shamba mama toke jela na sikia kuna bonga na bell. Lakini dakika ya mwisho. Lakini dakika ya mwisho mtakuja huko. Dakika ya mwisho mtakuja huko kupiga magoti hapo. Kaka ya mwisho mtakuja hapa kupiga magoti hapa hapa. Sema haraka. Kusema nini? Mimba ni yako na ndio mama mlejela peke yako. Mimba si yangu. Sio kukitishia kwa niambia pati mimi tena. Sio nikafanya nini? Tutao. Nikafanya nini? Unaona nani una mshanga? Kwenye shanga hata kuona, kwenye shanga. Wewe chini kama rudi huko. Hata kuguza. Kuguza kwani uko na nini wewe? Kinyo kuguzanga. Kasio kila hivi. Kasio nini wewe? Nimekuosha ukiwa ukiweka tatoka dropa kwa chakula nini? Unataka kwa nini? Ukiweka tatoka dropa. Sio? Sio tama mbele kuna nani? Nataka kujinga hapa kuna nani? Tuna mapita kwa nani? Eh? Wewe mmoja wewe akiwa mdogo. Ati niende niende wapi? Hakuna kitu na solve na wewe ukiwa hapa. Tuna solve kwani hapa tuko kwa hesabu ama wewe unataka kusolve? Nakwambia utoke uende. Na nitoke niende niende wapi? Lakini utanitafuta. Nikutafuta ufanye nini? Si tutaona. Unaomba inuke. Ama ndio tunafanya nini? Sawa. Eh? Kama ndio tunafanya nini? Mzee. Yes. Tutakuliza. Tutaja kwa msofu mambo yenu. Eh? Mimi tuna solve na umeenda basi nifanye. Sinume nita kijana, sinume nita. Hapa ni unione kama utasema ukweli lakini na kuna ukweli lingine. Ukweli yako ni kiburi. Kuna ukweli lingine? Si ukweli yako ni kiburi. Kuna ukweli lingine isipokuwa hiyo? Ukweli yako ni kiburi. Wewe si ulijua mimba yake? Ama ulisoma niko text? Sinakuuliza. Ulisoma niko text? Si, mimi bei. Mimi nakuongesha cha kumwaleki sogo mwa mtaka. Sasa unless you eat hawa wanaume wote wakuja wasema. Wanaume wa gani umbwa ina wewe? Wanaume wa gani? Tufanye DNA. Wanaume wa gani? Eh? Mwacha kanini? Lakini mimi nataka nikuulize. Huyo mama anasafa jela juu yenu wawili. Yenu na nani ndo nakuuliza? Umesikia amesemaje? Hao ndio. Kwa nini mnasafari at the same time? Mimi safi. Eh? Amotoka ndoke ndani. Alifungwa maisha mzee juu yako. Alifungwa kushikana na mtoto yako kumwekea. Alifungwa maisha juu yenu nilipatia hukumu. Wewe ulimsomea, si ndio? Sio maisha. Wewe ulimsomea hukumu. Sio maisha. Hata unajenye mliandikiana, si ndio? Hata hata juu ya kangapi hiyo? Acha kuniguza. Hiyo title deed wewe ndio nini wewe? Unanigongea nini? Hiyo title deed ndio ilikuwa nataka nishike niende mahali nipeleke mama yako atolewe na bondi 1100. Sasa hiyo unaenda hivi, kunaenda hivi. Unasikia? And it's only guilty on your court. Inakuanga hivi. Hiyo tu mdomo ureno kaita masanse tena uende uaseme ni uongo. Siwezi. Unasikia? Alafu ufungwe kwa false accusation. Unasikia? Kuna kitu kama hiyo. Eh? Usimtapoe macho kinimshia mkono kama bendera. Unaenda wapi? Ah, kuna kitu kama hiyo. Unaenda wapi? Na isikue mlikuja kujuania na ule police kwa hiyo kisanga. Nini? Isikue ni alimweka ndani. Ah, sio umeenda panganga. Si ndio? Fanya uchunguzi. Umeanza panganga, si ndio? Sema nitajua ukweli. Alafu kijua? Naweza kuwa hata hiyo siku hiyo kisanga ndio mlijuana. Eh. I will know everything. Eh, you know. Sasa ni umetusha unasikia? Hakuna kitu wacha. Hizo zote umejua the past days umesaidia na? Lakini naona ukienda jela kama hutaki. Kufanya nini? I promise. Na mama umekuwa unatakianga nini? Fanya hivi. Unatakianga nini wewe? Wacha nikupee kitu yenyewe nitakupea saa hii. Unataka kunipea nini? Nataka nikuweke ingine kwa hii kichwa yako. Jusina? Enda ulete hao wanaume ama hao mapolisi walipeleka hiyo mama jela. Wakuje hapa. Mimi nipeleke na siwajui. Siwaambi unaloleta. Jua kila siku unaona mimi ndio the cause of the problem. You are the cause. Cause nini? Uko hapa sasa unanipiga. Nakupiga. Nakupiga. Mimi ndio cause. Sasa kama wewe ziwa not the cause of the problem. Nani mtu mwingine? Nani mtu mwingine? Nikuonyesha unataka. Mimi nakupiga. Unatafuta problem. Nakupiga. Unaona? You are the cause. You are the cause. Kila siku kujuku. Wewe ni zonga. Msikane mwingine. Kati chini kati ya hii. Kati. Wewe ndio mtoka sana wewe kuingilia. Nani hizo vidole? Wewe maana kichwa hii. Nadi maana kichwa hii. Nakupiga nini? You are the cause of the problem. Kwa nini kesa nikuja hapa kwa kitu unasolve yanga?
Sasa you don't solve any shit of me. Unadhani kusoma. Kile sio kuja hapa ita hizo non-reporters ya bwana. Uza ni babangu sio nakwambia mimba ni yake na wewe ndio ulikuja kuja. Ile siku utakuja hapa kiburi kiwa 0%. Utaona. Itakuwa 0 unless kwa mimi si mimi. Kikuramba. Kikinifanya nini? Kitakuramba very soon. Sio unavomaliza something. Ile siku utakuja hapa kiburi kiwa 0%. Utakuja na sile mimi. Mama mjukuu unasawandelea. Sinakuuliza. Ni mjukuu ndalea. Mjukuu ni wako? Ni mjukuu sio au ni mjukuu. Abuge chini wewe mzee. Abuge artist ongea na yake msimama. Wewe. Keti. Nitakusisi keti, sisi keti. Keti chini. Keti bali keti kika mimba. Kwani mimi ni mtoto wako ama wewe mtoto wangu? Na mimi nakwambia keti. Naongea na jiko umesimama. Siwezi keti chini. Usimama ukika mimba, usimama ukirengelesha. Toka nje wewe. Eh? Nikienda wapi? Toka nje wewe. Nikienda wapi? Nifukuzie wewe. Toka nje wewe. Wewe malita. Niache. Fukuza huyu nje huyo. Acha atoke nje. Mzee na wewe sasa huyu mtoto ulimuonyesha. Ah, huyu mtoto atapia mbaya. My director, itabidi tumefanya further investigation hapa tubahati kimanzi. So guys, stay tuned.